Wee. Kati ya my new bread. Yeah. Ah, Chelsea iko sawa. Hey, wee. Uwe anatoka. Kai. Uwe nafana kama kunia. Uyu. Uyu. Nisha mbabu bile. Ima aho. Yulao kwanza ni wakaba hao. Ebu. Usinuse. Hey, angalia. Yani bro. Ugotu na courage na umetoka kutukosea huu. Kai. Ah, unajua bro, si kwa ubaya. Wakati umekosa, avoid majina kama bro. Najua sijakosa sana. Kitu ya kwanza, mbolea imepanda. Huh? Mbolea imepanda. Huh? Na avesese, na ama nimetoka kuongezea mbolea mahindi. Ah, eola rosi. Saizi nanana kumwenye mbarota. So ame yuko kuja ukaribu hewa hapa. We nani? Ah, mgoja, ango ona, ona. Mutulie, tumpeleke pole pole aneze. Unajua? Mimi sina ubaya. Na hii mahindi si yenyu. Enyo vabe rasengile, yo kingu kusututu kwa tunasoma na we. Ata kama tunasoma, wezi haribu hewa na uende tu hivo. Ucho riena, nono anjo riena. Lakini, we unajua uchumi ya Kenya. No, usimuonyeshe sura ya Yesu. Bro. Ah, ah, apana. Lindenyo, oh. So linda kukunya tu pili nishita. Bro, mpulele yaani? Ah, noni mpulele ni nino nieno. Kukusa bile mpulele. Mpulele ni yaani? Unajua wewe, unajua? Wewe, wana. Ah, mpulele yaani? Angona, mupia deka moja. Kama hauna maneno ya kuongea smart bro. Wana, bro. Simama, simama. Mpio nasema mpulele imepanda. Simama. Na mimi nikaona nikunye kwa mai. Ah, so nieno ta? Eh. Nani, kama hindi kamisa kalika kuhu. Naona kama mahindi ya kuhu, eh. Hii ni mahindi ya kuhu. Ya senje. Ewe. Ewe. Naona nani ile kama fiata kahetu hata mwanjo ile. Hosina hata nani nyara. Sasa wewe ulitaka tu tukuache umalize haja yako alafu uite uiti hapa na no ruru ruru ruru. Yaani huyu jamani nani hii yeri? Unajua wewe niambie mimi siwaelewi. Huyu jamani kwanza kocha zuri mko tu hivi mne. Huyu jamani nimekumbuka. Kwa mama mwingine hapo juu alikunywa kwa cabbage ndani. Hiyo ni makosa ya kwanza. Lafu kwa njia hapo vizuri, nilimuona juzi akiwa na kamsichana hapo, akikunya hapo tena akiambia kamsichana kamngoje. Kama kuzukia gavili. Kinguko na ndule hile saa. Nipe niele kupupi. Pole kalaso. So cha wani cha kasa niyo viro niyo viro lega buo. Hema estembole la yasa. Hema. Hema kule kama fikaze kato. Wewe kama umeamua ni maneno ya Ukraine sijui na UEFA wana you. Ndiyo nimesema, basi kama nimekunye kwa mahindi wacha nichukue maafi yangu, niende nayo. Ulikunye ukijua utabeba. Ah, ah, wewe uru kama afikangi. Wewe, nene mwotu waina, apana. Uja maa, Rudy, apana. Rudy hapa, hakuna. Na kwanza unaweza kaa, bro. Ah, ah, ah.